Kongo ilikuwa ya mzuri. Na ingine pasi na pichaka, teleziste de todo el mundo, le presidente de todo el mundo. Akwangi na chagua, wasema Lingala, wasema Kiswahili, wasema Kibembe, wasema Chiluba, wasema Chikongo. Ye ni presidente wa watu wote. Ndio kisema kuji, le teleziste de presidente everywhere. Kwa kubilio, kwa mariage, kwa soare, kwa marini. Kila pati kwa makanika, kwa mbisiki. Presidente wa jikazulaka, ipa kupate hiyo tai nchi. Ndio, asante sana, ni swali mwa mzuri. Ile nitasema kama ya kwanza ni kwa kitu kwa kitu kwa kitu kwa kitu Aprueba la cuñada para una cuñada de agua. Para cuñada para una cuñada de agua.
kwanza. Na hii mai inategemeana ni nani na temperature. Kama hii hii hapo hizi ni mwekombie, kama ni mwesenke bana reclaim mai unapata naye akajoto kidogo. Hii na ni mai swimmer. Okay. Hii mai swimmer zina kutengeneza kukosa maji. Tuko na stabilizer kila kila wakati. Okay. Hii ni kioo tunataka kuja kujitizama na mwanamke na mwanaume, kuna kioo ya mbele na nyuma na kitazama mbele na nyuma. Unajua uyana ni kuna leo. Hiyo ni kweli. Hii hapa tunakausha na wanawake na wanaume. Unajua kwa ushajipanguza hapo unakuja kukaukia hapa. Hii ni fasi ya wanawake. Hata mama mmoja tunasema mama kwa nafuna kuyumba. Kuyumba. Mama jiste anataka kutoka na papa jiste wanaenda kwa opera. Kusuari mama jiste. Papa jiste anakuwa anapokea na invitation kila fasi. Sio kwenda tengeneza tengeneza kuyumba tu. Papa kwenda kuleta hapo. Hiyo ni kweli. Hapa wanatengeneza vyote. Meshe, plante, kila kitu, makucha, mabeni ndio hapa. Na ni na chakula hapa ni mfupi ni sio kwa ndani kuna kitu kina kwa mtaka mtu anapo kwa kwenye ni kati ya mama. Inategemeana na style yenyewe nataka kama ulibuki online kwa kwani fasiti sana wewe kuja niko na online na tuko na website yetu www.saida.com. Ukijia na ndio kwa kati ya nyinyi wewe ni kuja hiyo ni garantie kwa kwani nikipita na dipandre na huduma wenyewe nataka. Okay. Bo hii ni fasi ya kupata accessories. Na hii nyingine basi tena wa kina mama. Hapa ni nyingine kati ya wa kina mama na wa kina baba. Doki papa jistadia wa dada yetu. Sasa sino kazio anefara ati. Kosa hile ndio marupi ya mama yetu. Hile ndio marupi ya mama ya dada yetu. Hii hapa ni kontuari. Na hapa kuko ma jinja kwa nadama magiaje masuare. Okay. Masuare nyingine joto. Basi wakati si kutafanya yetu ya 20th anniversary. Doki 20th anniversary. Okay. Mama jistadia preparasyo. Sunola sirprize. Tulisha sikia siri kuko preparasyo ya 20th anniversary. Congolais, Canadiens, vous êtes invités au 20e anniversaire à Papa Sister. À Papa Sister. Tare, il t'a quoi prochaine semaine, tu vas partir à Sir. Na hapa ukiwa tu ya jaza na nitakuwa vinywaji vya kanike yote vinategemeana na meteo nayo. Okay. Eh, Iberi itakuwa vinywaji vya Iberi. Sasa hivi itakuwa vinywaji ya AK. Hapa hivi kama vile sanda sana. Okay. Watu wanakunywa na matumizi hapo mmoja baada ya mwingine. Lakini mataje ni iko friza. Kama ni book ya pia ya online utakuwa na privilege. Ni kufika na kuingia direct kwa sababu pesa yako badilisha isetu. Hii sasa ndio ngambo ya wanaume. Donki hapa ndio wananyoa wanaume na wanawake na wananyolewa wanawake na wanaume wote wananyolewa. Ndio ni Canada. Ndio. Ndio tamaa ndio inaenda kutengenezewa. Ndio hizi pasi mbili ziko hapa. Hapa tuko na services zote. Hii wakati hii unanyolewa una kubana kukausha na isprime ya moto. Tuko na microwave pale. Yenye ulikuwa yaona maugira marugumbashi president ni Canada. Hii ni microwave sawa warm. Kuna nani? Kuna shofi ba instrumenti ba bana kupanguza moto, bana kupanguza moto. Sasa president yona ba dada yangu aligraduate. Bana alimaliza program ya gani na ataenda kwa masomo ya wapi? Bon, ule mwenye alimaliza, alimaliza kule kwa kole omegeno, kwa selekto omegeno. Na di yibi iko deja ku universite ya Otro. Wow. Ba tatu ba doye sistema terrain ya doye universite ya Lubumbashi. Doye universite ya Otawa. Ukishazaliwa na familia ya kusoma na utasoma. Hiyo ni kwa sasa yeye iko programu ya science medical. Science medical. Kwa sababu asili anatafuta kuwa medicine. Wow. Ile ndo Antuka tunatisikia heri sana, tuko na batoto yetu wako mprogramu ya medicine. Kwa pasine kuniversite ya Otawa kupata fasi kwanza mprogramu ya medicine. Paske kuko kompetisyo ya kawama. Sela vedire, atukufata blagi wa Kongole, atukufata kula mafungu tu Canada. Tuko na soma kia. Ndiyo, ando nana mungu kusoma, espoari yetu niyo. Merci sana. Espoari yetu niyo batoto yetu. Batoto yetu. Kwani na kwa kutuwa kita kujua ya kusaka kama kama niye mnanesi wako na siku kwa kumisi sa dewari yetu siye ni kumisutini kusuji mfiki kumili pasi kwa hili kumitengini na niye mtafuwa kwa hili njina kumateko ule binjo mtaenda kumifanya amizuwa vyo siye tunakuwa hile wanaita seme generasyo sakrifio bibi huu generasyo sakrifio sana kuona hii nyito yenu mnapanda huko kesi tunataka kuona hivi niko na sana okay sasa mkiete na kuona nini kiana na hii tafsasa mimi kuona hivi.
kwe wa fason kwe wa kwe wa kwe wa kwe donc papa mama sozo yoti na Lubumbashi banda ka Kinshasa Kongo Kasai Equateur Kisangani na Baraka n'importe où venez ici et ça va faire la fierté et la solidarité de notre peuple. C'est ça la communauté conseil gagne on a passé comme un ministre non ministre d'abord félicitations. Ça, c'est un. Papa James, félicitations pour ton avoir ex-président, papa Justin Materanya. Il y a plus de nous, ça, c'est un. À quoi il y a une équipe à Kwanza, il y a Kwanza. Il y a Kwanza Kassi. On voit la carte à Monsieur. Parce que quand vous avez un lien, est-ce qu'il convient de tenir quelque chose comme ça? C'est très bien, il y a Kelly. Tcheko, Madeleine. Zulanda. On a parlé de Kaka Tcheko. Kassouni. Hata kama mtu anasema mtu mwenye alikufurahisha wewe usiruhusu kucheka. Donc première impression ya business ni cheko. Cheko. Eh, hey, hatuna siri ya kucheka, tukue na cheka jamani. Conseil président anatoa tukue na cheka, tukue na surire. Parce que tunazoea kufunga sura sana. Conseil ya ku run business to go good. Kuenda vizuri, tukue na surire. Ya pili. Unaona sima kama mtu anasema mimi. Je suis un peu plus de temps. Il est parce qu'il y a mille dans la maison. Ah oui, moi tu me dis que tu as dit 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 que lui il est président de tout le monde. Il est président for everybody. That's why was the secret. Les alliances secrètes n'ayons. Je suis matériel et tenu. On a bien. Je suis Olivier. Ok, en tout cas, merci sana, tu n'as pas choukou, sana, vous pouvez inviter ou tout. On forme, juste ma terrain, ni doyen à l'université d'Ottawa. Avec qui tu as proposé des communautés, du coin à l'ombre, sana. Papa, juste ça, nous allons congoler votre val. Nio, là aussi, ça, maman, pour nous, bah. Aksan sana, salamu kwa nyinyi wote, na wapiga aksanti, na naendelea kupenda yangu komunite, ya komunani komunite komunite ya Ottawa. Siku ninga toujours naendelea na kupana yangu kontribution comme bénévole aussi de la communauté. Na mimi na furahi sana hii initiative hii, na ndio ni iko naletesha fierté na furaha kwenye sisi. Tuisupporte sisi wote, tusiangalia aseme yule ni nani yule nani, sisi wote tuko tunakuja hapa. Ukuwe na nywele, ukuwe na mtoto, ukuwe na bibi. Tena na furaha sana kwa mke wangu. Bye bye, ekujamu.